ujipake, ukule pesa, uendeshe gari, ukue mwanamke shibafu. Eh? Madam, unapoteza time, unapoteza pesa, unapoteza kazi, unapoteza uongozi, unapoteza gari, unapoteza kuwa mwanamke shubafu. Eh? Woman of substance. You have to be a woman of substance. Alafu nilikuwa nawaambia wasichana wa Lake Bogoria, unajua mama ananga aibu. Mama kama mimi sina aibu, aibu yangu niliwacha maternity. Nilikuwa nasema hivi watoto yangu. Unajua kuna kaswiti tunakulanga. Kaswiti tunakulanga na tunakulanga tukiwa wawili wawili. Na hako kaswiti, mukisha kula, msichana anafura tumbo, kijana afurangi tumbo. Sindio? Mumekajua hako kaswiti? Eh? Saya kukula si? Tungoja kido? Kidogo. Eh. Nani anakulanga matunda mbichi? Ni tamu kweli? Na ikiiva? Kwanza maembe? Kaeni pole pole, mimi nitawasomesha. Wale marafiki zenu, mnajua wako kule nje na wameogopa kuja shule ama wameteleza hivi majuzi, pia muwatie moyo wakuje wapi? Shule. Alafu tuwalipie nini? Tuwalipie nini? Sasa wafulana, najua nyinyi